Joshua was giving a testimony to the tribe of Israel. Yoshua alikuwa akitoa ushuhuda katika kabila ya Israeli, katika kabila za Israel. He said like this. Alisema kama hivi. Joshua chapter 24. Yoshua sura 24. Chapter 24 from verse 1 to 13. Yoshua sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. My interpreter read. Nitasoma katika Biblia ya Kiswahili. Biblia inasema hivi. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu. Akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mtu, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mtu, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikapata Isaka, kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nikampa Esau mlima Seiri aumiliki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Kisha nikawatuma Musa na Haruni. Nikapiga nchi ya Misri kwa hayo yote niliyoyatenda kati yake. Hatimaye nikawatoa ninyi. Nikawatoa baba zenu wakatoka Misri. Nanyi mkafikiria bahari wa Misri wakawafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Nao walipomlilia Bwana akaweka giza kati ya ninyi na wa Misri. Akaileta bahari juu yao, akawafunikiza nayo, macho yenu yaliyaona mambo niliyoyatenda huko Misri. Kisha mkakaa jangwani siku nyingi. Kisha nikawaleta na kuwaingiza katika nchi ya Waamori waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani. Nao wakapigana nanyi, nikawatia mikononi mwenu, mkaimiliki nchi yao, nami nikawaangamiza mbele yenu. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka, akapigana na Israeli tena, akatuma watu akamwita Balaamu mwana wa Beori aje awalaani, lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafuliza kuwabariki ninyi, basi nikawatoa katika mkono wake, nanyi mlivuka Yordan mkafika Yeriko. Nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori na Mperizi na Mkanani na Mhiti na Mgirigashi na Mhivi na Myebusi, nami nikawatia mikononi mwenu. Mstari wa 12. Nikatuma wafu mbele yenu walio wafukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Waamori, si kwa upanga wao wala kwa upinde wao. Nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea kazi na miji msiyoijenga, na nanyi mmekaa humo na kula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Hallelujah.